you've not seen this manze, you've not seen this junior Diana yani. Tulieni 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 bro, kusema jina yani bwana, yani Diana imaanisha ati yani naleta yani zogo mtaani, si unajua. Tulieni bro. Junior Diana ameweza yani kuleta yani kulaunchiwa kama yani the new face yani Kenyan rapper yani in town, unajua. Kama wewe unajua Diana Bahati amekuwa aki premiere yani show yao The Bahati Family Money pale kwenye YouTube, ako na subscribers wengi yani, na unajua in just one day manze, she's a trending topic in Kenya yani. Sasa kama ameweza kuwa yani rapper vitisha manze, wewe tuambie yani kwako yani, what about this manze, Diana manze, hatutaachana yani, hiyo ngoma inasaundaje yani pale kwenye YouTube? Umesikiaje yani? Unajua si wengi wameweza comment pale yani, comment different yenyewe tu, just check the music out manze, Diana B mosi jama, ni Cardi B ama ni yani, ni anataka kusema rada gani? Tushakuwa na Offset na Cardi Kenya, you already know gang, Kenya is the best manze. Na unajua kama wewe hujasupport Diana Bahati manze, you need to be there manze. Amejibrand poa na amekuwa yani kwenye street yani, na anaelewa lugha ya street manze. Shout out to Diana B manze, subscribe kwa hii channel for more news manze.